Na saa hii nomination mtafanya ikuwe rahisi kabisa. Itakuwa rahisi sana. Tutaketi tu vile tunaketi hivi. Na officials kama hawa. Na tunasema ile ward, mnafikiria nani ako na watu. Na tunampa huyu mtu. Hao, wakikataa, tunaita delegates ba ODM. ODM wa delegates wanakaa vile tu wanakaa hivi, wanapika kura. Hatutaki kusubject watu tena waende ku ile kura ya nomination atuwaende kwa raia. Kwa sababu watu wanatumia pesa mingi, ikifika kura yenyewe, wameshiwa. So unaona? So tunafanya tufanye nomination which is easy. Na kwa sababu ya kuleta delegates ni ya kwamba our delegates pia walichakuliwa na wanachama. Kwa hivyo watakuwa wanawakilisha wanachama wengi katika hiyo fungamano kuchakua kiongozi ambayo ako kifua mbele dhidi ya wengine. Kwa hivyo mimi namuunga mkono gavana, na pia hiyo itasuhia opponents wetu kutoka vyama tofauti tofauti kuja kusponsor weak candidate kati yetu, ili akishapita na walete a stronger candidate mwenye wanaweza kupita katika final lap ya uchaguzi. Na pia mambo ya karama ya kukampenia pia, alafu tena baada ya kunominatiwa unaendelea tena kufozi ya opponent wako, itakuwa minimized.